Eh. Sawa, si tulielewa na hiyo utakuja jioni. Aya, bicha litafika huko kitu majioni jioni hivi pale baharini. Aya, poa. Uongea na nani huyo? Naongea na mshikaji wangu. Nani? Huyu mshikaji wangu bana. Mshikaji wako yupi? Kwani mimi nakwambia mimi nataka talaka mimi na mwanangu alafu unataka kuingilia wewe. Mimi sitaki. Mimi nataka talaka yangu. Mimi nataka tuachane. Mama, nataka nikwambie hivi. Kama umechoka nami, hebu jipe shughuli. Ninachoka mimi, nachoka mimi mwanamke kiguna njia. Kila asubuhi kiguna njia kutafutia watoto. Wewe uko hapa tu nyumbani hutaki hata kunisaidia. Mimi sitaki. Niangalie hivi mimi nakaa chakula. Mimi nakuangalia hata sina jicho hata la kuwa. Hata yani nishakushiba. Sitaki hata kukuangalia. Wewe talaka yako nilikupa kitambo. Wewe ngoja nini? Niandikie. Sitaki talaka ya mdomo. Sitaki talaka ya mdomo. Mimi nataka uniandikie talaka. Nimekuchoka mama. Hata mimi nishakuchoka kitu. Yaani nilishakushiba, yani nilishakutapika yani, nishakutapika. Mimi niko na shughuli zangu hapa. Nataka kwenda. Hata mimi nina shughuli zangu. Hebu fanya hivi. Hebu nenda pale bana. Chukua nguo zako, kilicho chako wewe ondoka bana. Nenda. Sikuhitaji tena. Kwa kizungu wanasema I'm sorry. Unanielewa? Unanipata vizuri wewe? Mimi nimesema bana nishakuchoka. Siwezi achishwa kasi pale, alafu uko hapa unanipatia shida huku nyumbani. Kwani mimi ndo nilikuambia unioe tuzae watoto? Sasa mimi hata sielewi nilikuwa nimeangalia wapi nikichukua mtu kaa wewe. Basi nipe talaka. Na bado wazuri wanaendelea kuzaliwa huku. Hebu jipe shughuli mama. Nipe talaka. Sikuhitaji tena. Pia mimi sitaki, sikuhitaji. Hawa hitaji talaka, mimi shampigia babangu. Kwani babako ndiye anapeana talaka kama ni yeye mwenyewe anakuja kuconfirm bana. Mimi sikuhitaji tena. Unanielewa? Mimi nimekuchoka. Twende kwa kadhi basi tukaachane huko. Mimi sitaki mambo. Mimi sina shida. Twende kwa kadhi. Hata hiyo simu naweza itupa hata kule. Hebu iache vita kusana wewe hapa. Nitakuzingua. Nitakuzingua. Wewe unanishakuwa mpole kwako siku nyingi sana. Sasa atakunipiga mimi, hata kunipiga mimi. Wallahi. Wallahi na hapa bila mwelekeo kwa wazee. Mwanamke apiwi. Wewe. Gani wewe? Mwanamke apiwi. Wewe nini wewe bana wewe? Hebu acha hii ni mahusiano ya kinyumba wewe. Kwani wewe nani wewe? Wewe nani? Wewe ndio kama nani? Wewe ilei kama nani wewe? Wewe nani? Nitakupiga, nitakupa shughuli hapa. Acha kunioteshe. Piga mambo vibaya sana. Mimi sioteshwi leo nakwambia basi. Sioteshwi. Sasa umeleta wanawake wako hapa kuja kunipiga, si ndio? Nani? Umekuja kunipora na wao wame wako, si ndio? Ni nani huyo? Kumbe siku zote umekuleta shida hapa utakuwa. Wewe kijakaa sinyatulia bwana. Tulia kama hujui Kiswahili nyamaza. Tulia wapi? Nisikurarue. Wewe unapiga nani wapi huyo? Yes wewe. Umeleta mabounce aje kunipiga. Mabounce nini? Umeleta mabounce hapo aje kunipiga mimi si ndio? Kama waume kweli piganeni na mwenye atashinda ndio. Umetoa. Acha, acha. Wanaume bara hakuja kunipiga mimi. Unakwambia leo. Sasa acha nikwambie kaka hivi. Acha nikwambie. Sasa ndio utajua mimi mtoto akidigwa mimi nikazaliwa na kizalika bana. Kwenda huko. Lazima utanijua. Ah basi wanaume piga nini? Utanitambua bana. Kwenda. Ndio utajua babangu nani. Unauma eti? Utajua babangu nani? Hiyo nini unasema wewe? Hiyo ndio nini? Hiyo ndio nini bana? Ya msichana chawi pigwa bana. Kiswahili wewe. Kiswahili nini? Sikwani nimeangaa mshamba wewe. Mshamba nini? Mshamba bana. Enda kaoge kwanza wewe. Wewe tamu zile ndio ya mtoto. Unafara kama tamu. Enda kaoge bana. Hakuna acha. Wewe bara huyu nini? Bara ni wewe ni kipapi. Wewe ni panya. Panya ndio nini wewe? Pa wewe ni panya ndio nini? Ni KB. Hiyo ndio nini wewe? Mwizi. Siongee Kiswahili. Wewe Wewe kaka. Kiswahili nini wewe? Kosane bana. Wanipotezea muda mimi. Mkosti, mimi ndio mkosti mwenyewe. Weka valizo kanzu hata ujini ya nini wewe umebaki. Uko na bua kubwa. Piga makelele. Kama kaka una. Kama msota. Kaka una jipya wewe. Wewe kuja kaa huku. Msota wewe. Utasoma. Unaparara ukiwa msota. Utasoma jiji kaka. Tafuta pesa. Mgonjwa wewe. Utasoma jiji wewe. Hauna kitu bana. Mgonjwa wewe. Kwanza nafaa nikupatie kitu wewe uende. Hebu sisa wewe. Hiyo ni njaa inakusumbua wewe. Mimi wazi nipatie pesa. Njaa inakusumbua. Kama unanipa pesa lakini hiyo njaa inakusumbua wewe. Si njaa. Hiyo ni njaa wewe. Nipatie pesa. Umekula kaka. Wewe ushakula kweli? Ila wewe, mimi ni rafiki yangu sana. Hiyo njaa inakusumbua wewe. Waje nikwambie hivi. Muke? Muka ya sasa hivi boku kaka. Ndio nimekuambia kwamba nimekuambia wewe. Wakati akakuishi huko vizuri Mombasani, wewe nitafute mimi nitakuonyesha makao. Huyu ana tarifu boku huyu. Ah wanawake wa kidigo hao hajui kufanya kazi kwa nyumba bana. Si ni kutafuta pesa. Wanangoja tu pesa bana. Si ni nikuuzie bibi yangu. Uko nani? Mchambo. Uko na mke mrembo. Mimi nahitaji mwanamke mwanamwali bwana. Mtoto wa kibara anayeje kufanya kazi. Unijenje hii ngamia yenye nikupatia. Hii kitu atasihitaji bana. Huyu atakusumbua, huyu atafanya ukonde bana ufe wewe.
Mimi kwa imenona. Amekukondisha mase. Eh, amenisumbua. Ndio maana kauna sura. Sura imetoroka baba. Hata kama wewe ni mzungu. Wanitusi ama nini? Sio ni matusi tena. Ah, niko mtu wa bwana. Pole. Kwa ni kulikuwa huko na matusi wewe bwana? Mchongano bro. Ah, kaka, hebu chimbe shughuli bana kabla tujakosana yako. Hebu ondoka wewe. Ondoka bana. Inaka sara. Ondoka. Unanitukana mimi. Sio sura. Kwa nini akaje? Toinyo. Kaka. Eh bana. Siku bana kwako. Hebu tuheshimiane. Hii ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Hebu tuheshimiane bana. Lakini yule si bibi. Muachane. Hebu tuheshimiane. Amu niachie ni muone. Wewe unaendaje kumuonya mkaangu mimi? Ni muone nimwambie lazima heshimu ndoa. Utampaje onyo mwana mkaangu mimi? Mkaangu mimi nikamuoa na mahari bana. Ule nchamu nipia ule. Ule mko wangu wa ndoa. Sawa niende. Ule mko wangu wa ndoa bana. Hebu ondoka nenda zako. Hai, kwanza wanichelewesha hapo nipoteza muda bure. Ya uzakuwa ngere basi. Kwenda. Sikuhitaji tena. Kei. Huu mwanaume huyu sijui anasumbua huyu. Mwanaume huyo. Ulitoka mbana yale kucha alikise kia. Yeso wono tika. Ala siko ngaini usitaja abona ante itu mwana ngoto kondi. Eh? Mbanya lah wono kiswari mku ita manja. Akai. Alima. Nambie. Nambie. Sasa unanifanya kama katoto kajanga. Kwa nini? Si ninafika? Si, uliniambia masaa. Ah, kulikuwa na jam mingi. Eh? Kulikuwa na jam mingi pale. Oh. Na ndio kafanya kachelewa kidogo. Sasa unajua, ile siku jana. Jira bwanaka nilikuja nikapata ni bwanaka. Ile achana naye. Nilimchapa maslap, nikamwambia heshimu bibi yako. Ah. Eh? Mimi si mjeso. Niko kumwota hiyo. Kidogo nimvinya vikengele kidogo. Sijamuona basi. Nikamuona, nikamwonya. Kwenda wapi? Eh? Sijamuona. Ulimpiga vizuri? Nilimgonga ya tamasha vibaya sana. Eh. Yule mwanamke. Nikamjuna. Unajua yule jamaa hata ana nguvu za kiume. Ah. Ni kama ana nguvu za kiume, tushaza naye watoto. Lakini acha nikwambie yule mwanaume amenisumbua, yani. Yule anazungulisha. Yani amenisumbua, anilishi, yani. Yani yotaka kunina tu kama nina parara. Wacha kitu naweza fanya. Wacha nikuoe. Fikiria kitu. Na usifikirie mara mbili. Ukifikiria mara mbili ni shetani anakunyonya damu. Sasa nataka niku unajua mimi kama saa hivi nikwambia niko peke yangu. Na wewe na yule mwanamke yule. Na wewe uko peke yako na niko na watoto. Na yule mwanamke yule ni ama tukwa wawili? Hapana. Tukwa wapili? Hapana, si yule si. Yule kwani alienda wapi? Ya yuko? Ulimfanyaje? Hayuko. Mliachana? Alienda Kizii. Sasa mambo ya kuchonyo. Mambo ni Yusufu, Yusufu. Ah, hapa na shwari, shwari. Hapa nakwambia ushafika, yani mapenzi yani moto moto yani. Hapa sasa nipe nikupe yani ndio utamu hii. Yani ndio yani hapa ndio ushafika eh. Eh babii. Ushafika nakwambia. Sasa nataka tu break ni kubreke mali fulani. Tukachivinjali huko sasa ni kuelezea story yangu. Hakuna shida. Yaani mpenzi yani nasikia yani roho yangu nasikia yani roho yangu ishakuwa nyepesi yani hata mimi shida zangu najua zitakuisha sasa. Hata mimi nimefurahia eh hoko hoko kama kipogoyo ameota ama aliota magego na sagego kikafura na kuyakodoa majijo. Kumbe wewe ni Mswahili. Nakwambia hapa nishafika nakwambia. Yaani mwanamume wa kibara hapa sibanduki. Alafu utanipeleka Kisii. Kisii. Kuna shamba kwanza huko. Maeka yako makubwa. Mahindi nasikia mnavuna mahindi makubwa magunia. Bisi. Frankwet. Hapa basi nakwambia toke size hizo. Ukikula mapera 10 yani. Toke size hizo tozi wa 10. Huko hata tunapewa bure. Nakupatia bure. Avocado. Avocado, mapera, mawimbi. Miwa. Anakwambia huko sasa nikifika anakwambia yule mwanamke wako akiniletea kiherehere yule. Naenda naenda kwa babu yangu. Na mpiga hivi. Analia na sambo anaomba mzama yani, kangu. Yaani anakwambia yule mwanamke akiniletea. Yaani mimi nikisha keti mahali nitakita mizizi yani mizizi yani pita mizizini. Piga. Eh? Alafu ushajenga huko. Mimi niko na manyumba. Hata sasa hivi nimegombana sasa hivi unajua kuna mtu anajitoa renti. Huko marenti nyumba yangu ya kupa. Watu wanatoa 23,000. Wasema una nyumba? Nyumba niko nayo. Shamba unayo? Maduka? Ah, watoto wangu washapata urithi. Watoto ni wakubwa ama ni wadogo? Na watoto watatu. Okay. Watoto ni baraka. Watoto ni maraika.
Watoto ni malaika, si hata papa yake anaweza kuwapelekea papa yake. Sasa hiyo hakuna shida. Kitu ya maana ni mapenzi.